Biblia inasema kwamba na Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu, hata tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika, kwamba Mungu akamuumba mtu mume na mke, Mungu akawaumba kwa mfano wake. Mpendwa, kuna mambo ambayo hili jambo lina maana kuu sana, ambayo inahitaji ufunuo wa rohoni ili tugundue kwamba ni kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu kwa mfano wake, ili hali viumbe vingine vimeumbwa kwa mifano zao zenyewe. Lakini hapa Mungu anasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wake. Hii inaashiria kwamba, mpendwa, popote ambapo tunaweza tukawa, tunahitaji pia kuonyesha Mungu kwamba sisi ni wengi, tuna wingi wa ushukurani ndani ya mioyo yetu kwa kila ambacho Mungu alitupa fursa hiyo, kwamba tuumbe kwa mfano wake mwenyewe. Mungu akahakikisha kwamba tumeumbwa na tuna akili ambazo ametupa uwezo hata wa kutawala viumbe vingine. Kwa ile kile kitu ambacho niseme ni kwamba, pale popote ulipo, fursa ambayo Mungu amekupa, chochote ulicho nacho, unapokiona, hata simu unayotumia, mtambo wa tarakilishi, vyovyote vile ulivyo navyo, hakisha kwamba unavitumia kumwabudu Mungu na kumwambia Bwana asante kwa sababu ya kila kitu analichokuumbia kwa ajili wewe. Ni kuhakisha kwamba unamwabudu yeye mchana na usiku, naungana makerubi na maserafi na wazee 24 wanaokizunguka kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, wakiabudu, wakisujudu asubuhi, adhuhuri na jioni, kwamba mtakatifu, mtakatifu ndilo jina lako, jina lake. Kwa hiyo ni kuombe kwamba kwa sababu ya hii, mpendwa mtazamaji wangu, hakisha kwamba umenifollow pale kwenye TikTok, umenifollow pale kwenye YouTube, na Mungu atakubariki. Ndio njia moja ya kubarikiwa nami pamoja na wewe. Amen.